Nange utabia. Si ucheat. Nange utabia. Si mashakupea rusa. Na pesa. Sasa ni cheat after umetumia pesa zangu vibaya wewe. Suka. Hii miguu yako kwani miguu ni ya kutembea ama ni ya Mimi niko na pesa yako. Una pesa yako ulinipea. Ni pesa yangu biashara unafanya ni yako. Ulinipea linde. Ah, bro hapotaka. Ah, sitaki muende kwa police tena huko. Bro acha. I'm going to go. Hi guys, welcome to Reality Spark Media. It's the place to be, to be, to be. Hi guys, welcome to Reality Spark Media. Tunasemanga weka wajua misijui. Kama mimi najua how jui. There's a story tumecover pale hiyo video imetoka pale kwa channel. There's a dem called Masi na Masi ndo tulikuwa tumengoja. Tumeshajua kile tumemwambia na ameniambia kwa stairs na yeye ndo tumengoja. Wacha tuone venye itakuwa jamaa na complain sana. He has been supporting this woman. Ama niache bro. Kweli. Ani, wacha tuone tu venye kutakuwa mimi ndawapea time waongeleshane Masi akifika. Jumasi ndo tumeongoja. Na akiingia. I think ndo ule. Jua kuna mtu mwingine tulikuwa na point wewe. Sikuma tu. Bro usi record mtu hayakuwa yeye but tunaweza tu delete kasi yeye. Yeah. Masi. Eh, hey, dai. Nimekuitia maua ya Valentine bwana. Valentine Day. Niangalia aje kaa ujaini wana. Kitu umetoa api mtu? Kwako. Girl, you are calling me mtu. Ongele chani tunani. Kuja. Kitu nini umenitia? Leo pia wewe kaa. Shua libi nafikiri unanitia vitu zingine. Ata at least tu leo si video. Sit there. By the way, ongea nini. Sa, tunaongea nini? Huu jamaa tuliachana 3 months ago. Mliachana 3 months. Tunaongea nini? Uwe ndo umesema, tuliachana. Unasema wazi tuliachana. Ah, we kaa tu muongea hata kama mliachana 2 months ago 5. Mimi issue yangu haiko si kujua mliachana. Tuliachana. Sasa hivi niongee na wewe. Ah. Kaa tu. Nishakaa chini nikaongea na wewe. Tumekaa chini tukakaa. Mimi siongee na yeye kitu. Siongee tu. Sasa mbona sio? Unasema tuliachana na juzi nimekubaya mambo ya Valentine. Namba nini unasema? Wewe ni ulikuja hapo. Kitu mimi kama hii ndo unanitia surely si. Ah, kaa kwa. Kito mimi kama mtu ndo umenitia, itabidi tu muendelee kukaa chini. Sasa mimi tu. Wenye mlikuwa mnaongea na yeye, mimi huwezi nitia nonsense kama hizi. Mazi cheki. Kito. Wewe ulikuja hapa ukaongea mambo. Uliongea au hukuongea? Niliongea. Na ukaongezea kuniprank, si ndio? That is what you did. Na wewe ndio umefanya huyu jamani jue. Ungekuwa wewe hangenijua. So what you have to do, msikize. Bro kama amesema, kama amesema tuliachana ni pepeza zangu. Haya basi, mliachana. I want my money. We, sina pesa yako. Ni pepeza zangu. Haya sawa, na wewe unishie utamu wangu. Utamu yako gani? Eh. Hebu utamu yako gani ni pepeza zangu? Unishie utamu wangu. Utamu yako gani? Eh, unanitumia nini? Ulikataa kunizalia unaniambia nini? Unaniuliza mimi niko na pesa yako. Una pesa yako ulinipea? Ni pepeza zangu, biashara unafanya ni yako. Ulinipea linde. Ah, bro hapotaka. Ah. Sitaki muende kwa police tena huko. Bro acha. Uko na nguvu? Masi wachana kwa na nguvu. Uko na nguvu? Sino unaniambia? Cheki uone nani? Uko ni niambia unaitwa nani? Kigane ndugu yangu. Hebu niache. Niache mimi niende. Niache mimi niende. Niache mimi niende. Bro, sikai karibu na huyu mtu. Wewe unafikiria kitu amenisumbua aje? Bro, unaitwa nani? Naitwa Cox bro. Cox. Ha? Kaa hapa. Wewe unajua amenisumbua. Mimi siongei. Kitoa mimi siongei na yeye. Masi sikiza. Mimi bro anasema tuliachana ni pepeza zangu. Tuliachana. Bro mimi nimesaidia. Tuliachana na huyu jamaa na mimi sasa. Basi acha niwaulize maswali. I'm the one controlling here. Ah mimi natoka niende. Sikiza. Hakuna ma. Nani? Mimi natoka niende. Natoka niende. Mimi natoka niende. Sikiza, hakuna mahali utaenda. Masi nikuulize swali. Kwani nikuulize, ufai kukaa na mtu? Kukaa akikusaidia. Sina issue. Unafaa kukaa na mtu na umempata na mtoto.
umsomeshe mtoto? Mm-hmm. Au lipi nyumba? Mm-hmm. Au nunui chakula? Mm-hmm. Unafoka yaje? Mimi nataka nikuulize maswali. Unijibu. Unafoka na mtu free? Usijaribu kuniongelesha ushit. Pesa gani niko nayo? Okay, nikuulize. Ah. Huyu jamaa. Usijaribu. Ski masi. I want you to talk to me. Huyu jamaa ndo alikuwa majuu, si ndio? Alikuwa majuu. Alafu eleza sasa mambo yako venye ulikuwa unaeleza. Anasema kila kitu ulikuja kueleza hapa ni uongo. Haya, huyu jamaa alikuwa majuu kito. Mm-hmm. Si nilielezea story. Mm-hmm. Tukaongea, tulikuwa tunaongea almost tuliongea 2 years tukiongea. Mm. After kukuja huku, yes alikuwa ananisaidia unapata ananitumia hata 5k, 4k aya, kama venye unaweza fanya. Kaa chini basi. Tuwezi ongea kama tumesimama. Unaona? Kama venye unaweza fanya, wewe venye unaweza kuwa na girlfriend, mm, akwambie kito nisaidie na pesa fulani niko na shida hii. Unaona? Yeah. Haya, tukakaa kini support tu kidogo. Mm-hmm. Mimi nilikuwa nafikiria ni a good husband. Mhm. Wacha venye alikuja Kenya kito. Mhm. Chiniweke flight mode. Tuendelee. Mhm. Akakuja Kenya. After kukuja Kenya, tukakaa mwaka ya kwanza. Yep. Mhm. Hiyo mwaka ya kwanza tukaanza kusumbuana kito. Hata yeah, tu hata iko imeisha for the ilikuwa 4 months. Tukaanza kusumbuana. Jamaa anaenda anakunywa kito. Mm. Anaingia saa 6 usiku, mm-hmm, kama ako mlevi. Mm. Sasa hiyo ameingia saa 6 usiku ako mlevi, anaanza makelele. Mm. Hata kupigia makelele atakupigia mpaka asubuhi. Mm-hmm. Nyamaza kwanza yako itafika. Itafika. Mm-hmm. Kito, anakupigia makelele mpaka morning. Mm. Hata kama ni wewe, hiyo ni ya kwanza. Unaweza vumilia? Hiyo ni yenu. Kama unampenda, hiyo ni yenu. Sikiza. Siwezi ama naweza vumilia ama siwezi. Mimi kivyangu siwezi vumilia. Kivyako. Ya pili. Huu mtu. Usiniite mtu. Sasa unani anatumia time bora anatumia time mbaya. Usiniambia niongee mimi nataka niende kama usikilizi. Usiniambia niongee. Wewe ndiko unanipa pesa zangu sawa? Wewe ndiko unanipa. Mimi sina pesa yako. Okay bro, ni swali langu ni una pesa yako? Ngoja sasa niulize. Unapenda huyu mtu? Bro nampenda, siwezi danganya. Nampenda. Masi unapenda huyu jamaa? Mimi venye alinifanyia. Nini alikufanyia? Sema kitu alikufanyia. Nakwambia jamaa hadi ashainichapa. Karibu nilale OC. Mhm. Anakuja akiwa mlevi. Unaona venye anaanza vita saa hii? Hivyo ndo anakuanga. So anakuja akiwa mlevi, anakuanga. So, wewe utavumilia kuchapanga kwa nini wewe ni bra? So, Masi, umesema unipendi. Umesema unipendi. Sitaki kushikwa na pressure. Umesema unipendi. Sikupendi. Hiyo biashara nikifunga. Biashara si ulinifungulia, ulinikuta nayo. Ulinikuta nayo, mbwa hii. Mimi ni umbwa. Wewe ni umbwa. Alikukuta na biashara. Alinikuta na biashara. Biashara gani wewe ulimfungulia? Ni tu nile kukusupport nifungulie boutique. Mimi niko na boutique. Nifungulie boutique. Hata ajielewi. Mimi sina boutique. Alinikuta na hiyo biashara kitu. Una sasa unadanganya mbele ya watu na boutique. Bro, acha kupiga. Bro. Chunga ni pesa. Chunga ni sikukonga na kitu hapa saa hii. Bro, ni pesa unataka ama nini wewe unataka? Nataka pesa zangu. Pesa gani niko nayo? Siwezi haribu pesa. Wanaharibu kwa nini ndo mwanaume wangu? Ngoja. Are you the first skiza, man? Sikiza. Wewe unamwanga hadi gari kufuatilia hadi plot. Wewe pesa nini umenipea? Nimekufunzia mtu. Sitaki kujua. Unirudishie mbwa hii. Mtapigana. Unirudishie. Yaani mnapiganana hivi. Si hivyo bro. Mremba maanza baya. Masi nilikuwa nakupenda, siwezi danganya, nilikuwa nakupenda, siwezi danganya. Siwezi danganya nilikuwa nakupenda Masi. Sindo. Hiyo si uongo. Unakumbuka text ulikuwa unanitext nzuri. Mali imefika, sitaki kupendwa. Utaki? Sitaki. Ni pesa zangu. Pesa gani? Pesa zangu. Pesa gani? Hiyo nyumba nani analipa nyumba? Nyumba unakaa nani analipa? Sasa hizo miezi 4 unajua. Na hivyo ndo unaongea. Nani amelipa hizo miezi 4? Nani kasi mimi? Wewe juu kitu unaongea. Nilikupata unakaa kwa nyumba ya mabati. Mabati ulipata nikikaa. Na usiniongeleshe. Usiniongeleshe. Mimi. Usiniongeleshe mbaya. Nilikuwa stable hata umenirudisha nyuma. Stable nyumba. Na umenirudisha nyuma. Tafadhali, utaniambia mic. Umenirudisha nyuma fala hii. Nikurudisha nyuma. Umenirudisha nyuma. Usiniletee. Sisikii vizuri. Mkuja mlisema mkuja tuongee tafadhali. Bro. Si anajifanya, unaona hivi kito ndio anakuanga hadi kwa nyumba. Unaniambia ukae na mtu kama huyu. Mtakaa aje? Mtu kama huyu mimi ni mtu. Sasa unaniita mtu. Hapo umetumia pesa. Ngoja, Masi. Uko na mtu ama uko single? Mimi sina mtu. Hauna mtu? Sina mtu na sina haraka. Natafuta mtu wa maana, mtu mwenye. Tutakaa tusikizane. Mhm. Hii fala staki, mambo hii fala. Bro, unaona ananiita fala. Unaona ananiita mimi fala. Basi acha kutumia lugha. Fala. Acha kutumia lugha ya matusi hapa. Fala. Eh.
Mbona ananichapa? Ni kuongea kama haumtaki mwambie lakini wacha kitu. Kitu nilimwambia simtaki kitambo hata sijui umemuita huko kufanya nini. Hadi yeye anajua tu sio polisi. Sio ndio umeleta mambo huko. Sio polisi usinionyeshe kidole. Mbona uachane na mimi? Unataka unanifuatafuata nini? Hata nikisema niko single shida yako ni nini? Wewe? Ati shida yangu ni nini? Shida yangu ni pesa zangu. Acha kujifanya na pesa. Sikutaki, yeye ndio utafuta mtu mwingine. Sikutaki. Atulieta kwa polisi ukaripoti. Sasa ukisema uko single. Achana na mimi, jua ananisumbua. Siwezi achana na wewe kama hujanipa pesa zangu. Siwezi. Kama unanipenda si pesa. Wewe sema unataka nikuache. Na wewe unataka kumwacha. Sitaki. Uko serious unataka kuniacha? Uko serious unataka kuniacha? Usinionyeshe mkono. Amenibo. Usinionyeshe mkono. Acha kunigonga. Mbwa hii. Bro, sasa huyu haya nyinyi mko na mtoto mkia wili hivi. Alikata kunizalia huyu. Mtoi inalipia school fees. Ni mtoi wake. Mtoi inalipia school fees ni mtoi wake. Baba yake alikuwa. Ukikuwa na mtu kama huyu atakugonga. Usinyoshe kidole wewe. Wewe mbwa hiyo acha kunisumbua. Atakugonga hadi mtoto atoke. Mimba itoke. Unaona mimi nafanya? Bro, nikuulize maswali. Mbona wewe unakunywa? Mbona saa hii venye mbona unakunywa? Bro, si kwa mwanzo si kwa nakunywa. Mhm. Huyu ndo analeta stress mimi nikaanza kunywa pombe. Jumo si nafikiria. Unafikiria. Nyamaza niongee. Nyamaza. Nauliza vizuri unafikiria nini? Nafikiria juu hivi vitu ananifanyia ndo maana nilianza kukunywa pombe. Alikuanga anakunywa? Mimi sijui. Wewe. Hata hizi kosa kwa ameanza. Hizi kosa kwa hakuwa anakunywa. Si ati ameanza juzi? Alianza kitambo kukunywa. Maybe, ndio. Jata kwa wakati mwingine nilikuwa nampigia ananiambia niko mahali. Najiburudisha. Unaona? Sasa kujiburudisha ni pombe. Lakini wana venye kwa tembe, anaona venye kwa hivi. Hivyo ndo tunakaanga kwa nyumba. Bro, mnakaanga hivyo mkipigana hivi. Ndiye saa hii. Hivi vitu anasema bro. Ngoja, hivyo ndo ngoja. Hivyo ndo mnakaanga kwa nyumba. Si ni hivyo kwani kuna style nyingine. Acha uongo, sema ukweli. Mnaanisha mnakaana. Lakini tunaonyesha hata mtoto wangu nini sio mbaya. Mnakaana yeye. Sio mbaya. Tulikuwa tunakaa na yeye. Sio obvious alikuja hizo miaka 3 tumekaa na yeye, unaona? Bro, wewe unataka aje? Bro, fanya. Wewe niambie kinyi unataka basi. Bro, tufanye hivi kitu moja. Acha kujifanya na mambo ya pesa. Hebu akusaidie tu phone yake. Hebu akusaidie tu phone yake. Tu sanitize tuone. Simu yangu. Bro, akipatikana na mtu? Simu yangu? Hebu confirm kwanza bro. Simu yangu ishikwi. Na bro usicheke. Bro, mimi sicheki na shangaa. Simu yangu ishikwi. Please saidiana maziana basi kumbe wanga hivi. Acha nikwambie kitu ya kwanza. Huwezi kaa na mtu kama huyo. Acha kunionyesha kidole. Acha hata wewe kunionyesha mbwa hii. Na mazi sutulie. Situlii bwana hata yeye ananichapa. Hebu saidiana phone. Wewe ndio ni yeye alinitafuta, alinipigia simu. Akasema anataka kukuona kulingana ile interview tulifanya pale na wewe. Kaniambia kuna maneno uliongea hayo kumfurahisha. Kitu hata kama so, unatafuta content, usikuwa unatafuta content na vitu zingine. Vitu kitu itakuja kukurama. Acha mambo mengi. Hebu pewa nafasi. Tumeachania polisi. Tena unamuita hapa, eh? Tukirudi huko. Basi mtasema mlikuwa huko. Tulikuwa wapi na ni wewe umemuita? Kwa nini unafikiri mimi naogopa polisi? Mtu mwingine alikuwa ameniita. Mimi kama sijakosea, nilikukataza usiniite mimi. Hebu acha kunisumbua. Mimi kama sijakosea siwezi ogopa polisi. Nani? Tumekuja. Tafadhali huyu mkono wangu umeumia na waomba. Unaona nafanya hii mkono haifanyi. Acha kunisumbua. Tafadhali huyu mkono umeumia. Please na waomba tu. Simwaje hii kitu ndasema mkono hii ipone ndo niwaite tena. Please. Mimi siwezi kucha tena. Hakuja kufanya nini? Masi leta simu tumalizane na simu. Mimi simu yangu sipeani kito. Bruma pia. Sipeani simu. Hebu toa phone. Toa tu phone. Sitoi. Hata nichukue kwenye hiyo. Unaona tabia uko na? Ego hapa. Hebu peana tu phone. Sipeani. Simu yangu sipeani. Hebu sasa unajaribu kupea phone. Tuone. Sitaki story mingi. Hebu tuone. Kitu swali nini? Cheki masi. Hata ukichukua hii simu yangu, usanitize, upate kitu, si ndio? Si umepata? Si nimekwambia sitaki huyu jamaa. Na mbona unamtumia vibaya? Nimemtumia. Unajua kukunywa tu haiwezi fanya uache mtu. Maybe kuna vitu. Tu mtu unaona venye ananichapa saa hii, unaona venye ana BF saa hii, ndio ana BF vingi kwa nyumba. Mnaishi na yeye sasa? Ndio alikuwa ana behave kwa nyumba hivyo. Aje bro. 4 months tujakaa na yeye. Mnaishi naye mama mkai na yeye. 4 months tujakaa na yeye. Tunakaa na yeye but si ati nalala po daily juu niko na nyumba nyingine. Niko na nyumba nyingine. Acha kukudanganya. 4 months tujakuwa na yeye na nilimwambia ajipange. Valentine ulikuwa na nani kwa nyumba? Kaa si mimi. Hiyo si shida yako. Mlikuwa na yeye Valentine. Wewe. Tafadhali. Mimi mnaniumiza tu. Masi. Tafadhali tuelewane tuongee bana. Mimi mkono inaniuma. Unaona tabia huyu mtembo. Huyu amezoea. Bro cheki uone. Naomba tu tafadhali. Mungu wangu. Sikiza, bro tufanye hivi.
tusipigane. Masi sufanya hili. Wewe umemuita hapa kufanya nini kito? Masi. Ni, kito tutakosana na aliniita akasema mimi siwezi mtafuta. Kito tutakosana na wewe. Kito. Kama unajiamini uko kilini pea tu kito. Usiuchipeana. Simu yangu hata nipeana. Siuchit lakini umtaki. Mimi niko sure wewe una cheat. Kito hata nikicheat. Shida iko wapi? Hakuna shida ukicheat pia hakuna shida. Hivyo ndo unasema. Hata ukicheat hakuna shida. Sasa ucheat. Bro, kupigana itasaidia. Kataza kuchit. Bro, kupigana itasaidia. Tufanye hivi, tuelewane tu kitu kimoja. Masi, sikiza wani. If you want to prove this thing, just give out your phone. Yeah, nani? Tunapitia. Yeah, nani amemkataza kuchit. Wewe unataka sasa ya cheat. Si ya cheat, mimi si huko na yeye. Bro, amesema tu, amesema uchit. Sinange utabia. Si uchit. Sinange utabia. Simesha kupea ruhusa. Na pesa, okay, sasa ni cheat after umetumia pesa zangu vibaya wewe. Suka, hii miguu yako, kwani miguu ni ya kutembea ama ni ya... Eh! Unaona venye ananikanyaga, yani ako na nguvu. Niko na nguvu. Masi suwaje tukierere mingi shwali. Mimi kito naenda. Mimi si nonsense ndafanya. Okay, uende na pesa zangu, uende na pesa zangu. Pesa yako mimi sina. Yes. Sina pesa yako. Hii simu ujit. Hii simu naishikanga bro. Nimeaishika, nimeai, kuna siku nimeai mtumia video hapa. Lakini sijai sanitize. Singiangi kwa nini? Masu tufanyi hivi. Ujamata, wewe, wacha tuajue ukweli wenye upo. Alafu, we go. Sasa kito ni ukweli gani ya, sinimesha mwambia. Yeah. Simtaki. Yeah. Mimi sina mtu, lakini simtaki. Saka. Sinimesha mwambia hivu ama asikiangi. Sasa, kuna ajaka. Ni wasichana wa yuko. Shida ni pesa zangu. Pesa gani? Bro ni pesa zangu, ngapi una mdari. Watu spend hata millions. Bro kitia kwanza boutique. Boutique, alinifuta nayo. Boutique. Ulinikuta na boutique. Bro, yo nyumba nakaa nimelipa na ni bed sitter. Kwanza hata si boutique. Hii kuvaa ni mimi, hii phone yake ni mimi. Siezi. Ulikuwa unataka nani anibaye? Wewe unalipanga hiyo nyumba? Ni mimi bro. Mpaka saa hii, sasa miezi 4 si amelipa. Nilimwambia asiwahi lipa. Na asiwahi onekana hapo. Na mtoi shule. Bro, mtoi wako. Sasa ulikuwa unalipa. Ulikuwa unataka ukae na mimi free. Huyu ulikuwa naye mara ya mwisho lini wewe? Kwani hujai kuwa na msana mwingine? Valentine tumekuwa na yeye bro. Asidanganya. Mbona acha kukudanganya? Asidanga. Uongo. Sunaona. Basi mlikuwa na Valentine. Sunaona. Mi Valentine sikuwa na mtu kito. Ulikuwa peke yako. Nilikuwa peke yangu. Mi sijui nini ananiuliza huyu kito. Na sijui nini umeniitia hapa. Okay, so tufanye hivi tuelewane. Umesema simu ndio hii hatuwezi angalia, si ndio? Fanya tu hivi mzee. Unlock tuone. Unlock hii simu tuone tu. Tu unlock yetu. So unasema uji tu uko clean tu. So, unajua hizi vitu venye zinafanyika. Hmm? Bro, tupi.